Naota na kuona kwa papa. Karibu, karibu, karibu. Salama shemeji. Karibu pika salama. Ainaje sana si lazima. Hello shemeji. Jamani. Mimi nishakuzoea tena sasa hivi. Shemeji, sasa yani dada yako ameniagiza mpaka natoa machozi. Yani kaa. Nitimize wajibu wa dada yako, sija kanilaumu. Maana katoka mara moja. Sija kuhudumia mara karudi. Sija tena na mimi mchoyo sasa. Mara kaka chakuandalia mambo yako. Mambo yako amekuandalia kabisa na nimeweka karibu. Mambo yako amekuandalia na amekuandalia. Wewe hata siku moja hapa hujakula. Hujawahi kula. Hey, shemeji, kwani dada ameenda wapi? Dada yako ameenda kwenye vikoba mara moja tu. Anakuja sasa hivi hapa. Vikoba? Yule pale si anakopa mkopaji maarufu. Dada yako mkopaji maarufu. Dada yako anajulikana, aruata ni kwenye mikopo. Dada yako ashawahi kukamatwa mwaka jana hapa, ashawahi kukamatwa yule. Dada yako anakopa. Nani kainunua? Dada yako amesema hujawahi kunywa hapa. Wala kula. Wewe kawaida yako una tabia mbaya. Yaani ukijaga hapa wewe una haraka. Ukiambiwa kula una haraka. Ukiambiwa kunywa una haraka. Ukiambiwa sijui shemeji. Una haraka. Shemeji jamani, wewe una matatizo ya masikio. Mbona soda yenyewe umeinywa sijui umeinywa haina ganda. Sikiza ngoja nikwambie. Siku hizi watu hawafuati sheria. Hata vibiriti ukinunua vingine. Baadhi ya vibiriti. Kuna kuaga njiti 10. Ukinunua labda mchele wengine mzani wanapunja. Yaani siku hizi vitu watu hawafuati ninavyotakiwa kabisa utaratibu wa kuweka kitu kwa vipimo vyake. Uoga wengi wanakuaga dhuluma. Hii soda hizi usishangae. Mtu karatasi anaweka juu karatasi. Karatasi mtu anaweka juu aweke gundi inayotakiwa. Umeona? Hata vitu vingine hapa. Yaani mimi wanasikita hata mimi mwenyewe nilivyonunua. Yaani dada yako ndo kanunua, ndo mwenye matatizo yeye. Kwa sababu yeye dada yako ni mzembe. Mzembe kabisa na mimi akija hapa ndo mnikumbushe. Yule akija hapa dada yako lama alikofi moja kwanza vitu tunaongea. Hata niwaje kitu hakina nembo kama hivi. Ila mimi hivi nyoji hivi na vijua raha yake. Ndio maana mimi sijamfokea. Lakini ulivyosema hapo umeshanitia, umeniamsha. Akija hapa kwanza ale kibao. Maana dada yako mzembe. Yule si mtu mzima sasa. Wewe dada yangu sio mzembe. Dadangu sio mzembe. Kama sio mzembe sasa, kunywa ili afurahie. Kama sio mzembe, kumbe unajua sio mzembe. Basi kunywa afurahie na yeye. Ajue kwani ni mdogo wangu. Wewe kila siku hapa kwani ukataa vitu vyake? Utamwona kama yeye sasa. Yaani hata kuthamini. Atajua wewe hauwezi kumthamini. Umeiombea hii soda? Hii. Nisiiombee mimi. Mimi nika mbali na Yesu. Sasa nitakuwa nitaishi vipi? Riziki zote zinaletwa na Mungu. Ndio maana mimi kila kitu ninachokifanya mimi nikiombea. Unaona? Unanielewa vizuri? Eh. Hapa ngoja nikuonyeshe. Umeelewa? Au mpaka nikuonyeshe ndio utaniamini? Kunywa bwana. Acha mambo yako bwana. Kunywa bwana. Yaani dada yako atafurahi sana akisikia umekunywa. Kwa sababu hujawahi kula hapa. Nimefurahi kwa sababu dada yako atafurahi sana. Nimefurahi sana dada yako atafurahi leo umekula hapa. Umekula sijui umekunywa hapa. Atasikia raha sana. Tangu dada yako utembelee hapa hata siku moja yeye hujisikii vibaya. Dada yako tangu utembelee hapa hujawahi kula wala kunywa kwako hujisikii vibaya. Hamna, mbona nakulaga sana tu. Mara nyingi nakukuta haupo. Wewe muongo wewe. Hapana. Wewe muongo vitoe.
Ya shemeji kwa sisi kwetu. Shemeji ni kama mke wako mdogo. Eh? Eh, kisi kwetu. Na Afrika wengi ndio hivyo. Yaani shemeji yako kama mke wako mdogo. Ndio mtani wako. Una uwezo mkubwa wa kufanya lolote kwa shemeji yako, uongo? Eh. Yaani sasa ya umefikisha roho. Nini? Eh? Oh. Sasa hapa ni vipi sasa? Ni hapa. Ya akarudi haraka hapa afu. Ndio kwa mama wewe bomoka. Kama bado kufa. Namba. Ah. Asi hebu nuka kidogo. Kapumzike ndani ili. Niende wapi? Senga kwisha.